najua Bwana anatengeneza njia. Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi tena kupata kibali, ni kibali cha kimungu kabisa kusogea mbele zako mahali ulipo, popote pale ambapo umepata nafasi ya kuisikiliza hii audio. Mungu anakupenda sana na mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenikutanisha pamoja na wewe. Wala sio kwa bahati mbaya, nilikutumia ujumbe nikakuelewesha kabisa, sio kwamba tumekutana kwa bahati mbaya. Madhabahu ya siri za Biblia ipo, ilikuwepo, lakini ni wakati sahihi sasa Mungu kutaka kukusaidia. Mungu anapotaka kukusaidia kama nilivyokuelekeza, huwa anahakikisha anatengeneza mazingira ya kukuletea mtu. Yaani Mungu akitaka kukusaidia anakuletea mtu na anakutengenezea mazingira ya mahali ambapo utakuwa unakuja kuchota baraka zako, unakuja kuchota muujiza wako, unakuja kuchota majibu yako ambayo umekuwa ukiyaomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaita appointment place, sehemu ya makutano. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Madhabahu ya siri za Biblia na wewe kuwepo hapa wala sio kwa bahati mbaya. Mwenye sikio na asikie. Ni kitu cha rohoni sana. Upo hapa ili Mungu akusaidie. Mungu amenituma mimi ili akusaidie wewe. Nitakachokizungumza hapa madhabahuni kifanyike msaada kwenye maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini natumaini kabisa neno hili lifanyike mbegu, uweze kuelewa kitu ambacho kimekuconnect wewe na hii madhabahu. Haujeja kwa bahati mbaya. Hata kama kuna mtu alikutumia link, kuna mtu alikulazimisha kujiunga hapa, kuna mtu alikwambia tujiunge hapa, kuna hiki kitu kinaendelea, lakini ni kama alitumiwa tu na Mungu. Uwepo wako mahali hapa ni wa muhimu sana na Mungu anatambua. Yaani Mungu mpaka sasa hivi anajua kabisa wewe unatakiwa upate msaada kwenye hii madhabahu, anajua kabisa wewe unatakiwa ufanywe maombi kwenye hii madhabahu, anajua kabisa wewe unatakiwa ufundishwe maarifa yake kupitia hii madhabahu, anajua kabisa wewe unatakiwa uachilie sadaka yako kwenye hii madhabahu, anajua kabisa wewe utakumbushwa namna ya kupasayo kutenda ili uweze kushikilia wokovu na usipate kuanguka kupitia hii madhabahu. Yote hayo anayajua. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Tuko mwezi wa 9, tunamshukuru Mungu ameendelea kufanyika msaada, tumevuka salama na tunaendelea vizuri sana. Ni kwa utukufu wake tu, sio kwamba sisi ni wazuri ama tunafaa ama tuko na fedha nyingi ama tuko na upako mkubwa, tuko na kibali kikubwa. Hapana, ni huruma zake tu, hatuangamii, ni huruma zake, mtu wa Mungu. Nataka nikukumbushe kitu ambacho tutadili nacho kwa mwezi huu wote wa 9. Siku zote 31 kuanzia leo na kuendelea, vitu ambavyo tutadili navyo kwenye mafundisho lakini pia kwenye maombi, na tunaenenda na kile ambacho mwezi wa 9 umebeba kiroho. Nilikushirikisha hivi vitu, nilikwambia mwezi wa 9 umebeba vitu vingi sana, lakini kati ya vitu ambavyo vimebebwa mwezi wa 9 ni pamoja na utakatifu. Mwezi wa 9 umebeba utimilifu wa kimungu au ukamilifu wa kimungu, naweza nikasema hivyo kutokana na vitu vingi ambavyo tumeviona ama tumepata nafasi ya kuvisoma kwenye Biblia. Sasa nataka nikusaidie kitu. Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi, dunia inachangia kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa sana shida, vurugu, changamoto ambazo unakutana nazo, uharibifu wa aina yoyote hapa duniani unaoendelea. Dunia imekuwa ikizalisha uovu mkubwa sana, dunia imekuwa ikizalisha shida nyingi sana. Chochote ambacho unakipitia sasa hivi kama changamoto kimetengenezwa na dunia, kimetengenezwa na matunda ya ulimwengu huu. Na ndo maana nalipenda neno la Mungu linasema sisi sio wa ulimwengu huu, na ndo maana tumekuwa na vita sana na adui, kwa sababu sisi zao letu, DNA yetu, asili yetu sio ya dunia hii. Dunia imekuwa inaleta maovu sana. Niseme nini juu ya mauaji? Niseme nini juu ya rushwa? Niseme nini juu ya ukahaba? Niseme nini juu ya roho ya uzinzi? Niseme nini juu ya magonjwa mbalimbali ambayo yanaendelea kuibuka ya ajabu ajabu, mengine hayana majina kabisa. Yapo mengi yanaendelea. Niseme nini juu ya rushwa? Niseme nini juu ya chuki, kuchukiana? Niseme nini juu ya vita? Vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivyo vinaweza vikawa vikubwa sana, lakini hata nikirudi kwenye familia yako, niseme nini juu ya roho ya kuchukiana, roho ya ubinafsi, roho ya kutokuwa tena na ushirikiano kama familia. Kuna familia sasa hivi ni kama hazizungumzi, kuna huyu na huyu azungumzi, kuna hawa na hawa, na kwa sababu zinakuwa ni nyingi sana ambazo hazina hata msingi. Inaweza kaa huyu kafanikiwa akaenda huku, huyu kafanya hivi. Tumekuwa tuko hapo, kuna levels za waliofanikiwa, wasiofanikiwa, kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa namna mbalimbali makazini, kuna watu wanateseka sana kwa sababu wanatafuta maisha, wameajiriwa sehemu. Yani maovu mengi sasa hivi yanayoendelea kutokea duniani, chanzo ni matunda ya ulimwengu, matunda ya ulimwengu. Mungu
akusaidie sana kwa sababu Mungu anakupenda na ndio maana ameiachilia hii madhabahu ili abadilishe nia yako. Huenda bado umeendelea kuishikilia dunia, umeendelea kuikamata, umeendelea kuikumbatia dunia, lakini vyote vitapita. Ni vyema tukafanya uchaguzi sahihi, ni vyema tukazingatia jambo hili ambalo ni la msingi sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze na wewe kwa ufupi kabisa kuhusiana na swala zima la ukamilifu ama utimilifu wa kimungu. Sometimes kuna vitu tumekuwa tukivipata, tukivipokea, tunapata furaha lakini inakuwa ni ya muda mfupi. Tunapata mafanikio kwenye biashara lakini yanakuwa ni ya muda mfupi. Tunapata furaha kwenye ndoa lakini zinakuwa ni za muda mfupi. Tunapata marafiki sahihi ama mahusiano sahihi lakini yanakuwa ni ya muda mfupi, baada ya hapo yanaharibika. Tunapata afya lakini zinakuwa ni za muda mfupi, magonjwa yanarejea. Tunapata afadhali kwenye madeni lakini inakuwa ni muda mfupi, baada ya muda tunatumbukia tena kwenye madeni. Tunapata kaunafuu kidogo hata kwenye hali ya kupendwa na kuwa na kibali, lakini baada ya muda mfupi roho ya kukataliwa inaingia tena ndani yetu. Vitu vimekuwa vinakuja lakini ni kwa uchache sana, kwa kiwango kidogo sana. Sasa Mungu atusaidie, kwa sababu mwezi wa 9 umebeba ukamilifu wa kimungu, ukamilifu wa kimungu. Nataka nikufundishe kuhusiana na Mungu, nikufundishe kuhusiana na utendaji kazi wake, na utaanza kuona vitu vya tofauti sana kwenye maisha yako. Kuna mambo manne makubwa. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote atakapokujia. Kuna vitu vinne vikubwa ambavyo tutavizungumza kwa huu mwezi na nitakusaidia sana, na tamani Roho Mtakatifu azidi kunisaidia ili nizidi kufanyika msaada pia kwenye maisha yako. Kuna vitu vinne ambavyo vina kiwango kikubwa sana, ama niseme asilimia kubwa sana ya kubeba furaha yako. Unajua tupo duniani sio kwa mateso, sio kwa mahangaiko, sio kwa shida. Unapomjua Yesu maisha yako yanabadilika kabisa. Hata unapoingia kwenye vita na adui, lakini unakuwa una ulinzi mkamilifu wa kimungu kwenye maisha yako. Kuna mambo manne ambayo yana uwezo wa kutunza furaha yako, yana uwezo wa kuachilia wokovu wako ukawa na furaha, yana uwezo wa kutengeneza wokovu wako ukawa ni wa furaha kabisa hapa duniani. Nitazungumza kuhusiana na physical, tazungumza kuhusiana na mental, tazungumza kuhusiana na spiritual, tazungumza kuhusiana na financial. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya kiuchumi, kuna mambo ya kiroho, kuna mambo ya kiakili ama kiufahamu, na kuna mambo ya kimwili. Vyote hivi tunataka tufanikiwe. Kila mmoja anataka afanikiwe kiroho, amjue Mungu zaidi, anataka afanikiwe kiroho, awe na imani, anataka afanikiwe kiroho, aweze kutembea katika furaha ya wokovu. Watu wanataka wafanikiwe kiuchumi, mambo yao yaende sawa. Kuna watu wanatamani sana wafanikiwe, fahamu zao zimekamatwa, adui anacheza na akili zao. Wanajikuta ni watu ambao walikuwa bright sana, washaikuwa na ndoto nyingi nzuri, lakini zimekuja kupotea hapa na hawaelewi kabisa. Kumbe kama nilivyokuambia awali, Mungu anapotaka kukusaidia analeta mtu, lakini pia shetani anapotaka kuharibu maisha yako analeta mtu pia. Kuna watu wengi sana wametumwa na shetani kwenye maisha yako na wakapindisha njia yako ya mafanikio, na ndio maana upo hapo ulipo. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye na ananielewa. Maajenti wa shetani wamekuwa ni wengi sana. Shetani anatumia watu wengi sana, anatumia maajenti wake wengi sana kuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kuharibu. Atakuja utahisi ni mwema, utaona kabisa huyu ndio mume wa kunioa, mzuri, ana vigezo vyote, ana vitu vyote ambavyo nilikuwa naviomba na vihitaji, kumbe ni ajenti kabisa anayekuja kuharibu na kupoteza ndoto zako. Mnaingia kwenye mahusiano, tazama kitu gani kimetokea, mmefikia wapi. Kuna mtu anakuja, mnaingia kwenye mahusiano ama kwenye urafiki ama mnaingia kwenye business partnership, lakini mwisho wa siku anakuja kunyonya nyota yako, biashara yako inaangamia kabisa na anapotea, anaondoka. Lakini mwingine anakuja pia kwenye mahusiano, anakuja kukupandikiza magonjwa, anakuacha unaondoka, kitu gani kimetokea? Agent wa shetani, wa ibilisi ni wengi sana, na ndio maana tunazidi kufundisha mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Utakuwa na alam kwenye ufahamu wako wa kujua njia hii ni sahihi, njia hii sio sahihi, mtu huyu ni sahihi, mtu huyu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani nikufundishe zaidi, natamani nikupe haya maarifa ya kujenge sana. Maombi tutaendelea kufanya, tutajitahidi kufanya maombi mara kwa mara, lakini natamani sana kwanza, kabla ya kudip kwenye maombi, upate basi maarifa, yajue maarifa ya kimungu kwanza. Unapokuwa na maarifa, ni vigumu sana maisha yako ya kiroho kufanyika kama bendera kufuata upepo, kwa sababu utakuwa unajua kabisa hapa sio kweli, hapa sio sahihi, hiki sio sahihi. Yani utakuwa unaelewa na unauelewa kiroho kabisa, ambao utakusaidia usiumbishwe na adui. Na adui akija kwa namna yoyote, akija kama rafiki, akija kama ndugu, akija kwa namna yoyote ile, utakuwa na uwezo wa kumtambua na utampinga kabisa, utampinga kabisa. Nalipenda neno la Mungu, naomba nikusaidie hapa kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona lilivyoanza, mtiini Mungu,
Halafu baada ya kumtii Mungu ndo umpinge shetani. Yani uwezi ukampinga shetani kabla ya kumtii Mungu. Kwa hiyo unaanza kumtii Mungu. Unamtii Mungu kwa kipi? Unamtii Mungu kwa kufuata maelekezo ambayo tunayaachilia madhabahuni, kwa kusoma Biblia, unamtii Mungu kwa kushiriki mifungo, unamtii Mungu kwa maombi, unamtii Mungu kwa sadaka, unamtii Mungu kwa vitu vyote. Ukishamtii Mungu itakuwa rahisi kumpinga shetani ambaye amekuwa akitesa maisha yako, na ukishampinga shetani neno la Mungu linasema atawakimbia. Akisha wakimbia, tunamkaribia Mungu na Mungu atatukaribia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Vitu ni vingi ambavyo vimekuwa vikileta distraction kwenye maisha yako, na wakati mwingine wewe ndio unafungua milango na ruhusu. Kwa hiyo ni maombi yangu kabisa, tunaenda kubadilika kwa mwezi huu, tunaenda kubadilika kabisa. Vitu ambavyo havikustahili kuingia kwenye maisha yako na vinakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Watu ambao sio sahihi na waliingia kuharibu ndoto zako, kuchukua nyota yako, tunakwenda kuwaondoa na wanarudisha chochote ambacho walikiiba kwa jina la Yesu. Kuna watu wameingia kwenye laana, wameingia kwenye magonjwa, na wameingia kwenye maagano mbalimbali kwa sababu kuna nguo alipoteza. Hizi shuhuda zipo. Kuna mtu alipoteza nguo ya ndani, lakini wengine wamekuwa wanakuta nguo zao zimechanwa ama zimekatwa, unakuta kipande fulani hakipo, wengine wanapoteza kabisa baadhi ya nguo, wanachukua. Sasa vyovyote ambavyo adui amekuja kwa namna yoyote kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, hii ni Septemba ya Mungu kutenda kwenye maisha yako. Ni Septemba ambayo Mungu anaachilia jeshi la malaika kuzunguka na kuhakikisha analinda watu wake, lakini pia wanakumbukwa juu ya mahitaji yote ambayo wamekuwa wakiyaomba. Sasa hakikisha unakaa mguu sawa. Tuko madhabahuni hapa, zingatia jambo hili. Kaa mguu sawa. Mungu anapita, Mungu yuko busy na Mungu anafanya kazi kwa spidi kubwa sana, hasa nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo kaa vizuri, mtu wa Mungu. Mimi nakuomba tu jambo hili lisije likakupita. Mungu akatengeneza ufahamu wako ambao kwa namna moja ama nyingine adui alicheza nao, ukajikuta umeondoka kabisa kwenye ndoa yako. Kuna watu wameondoka kwenye ndoa zao, usiwalaumu. Shetani amechukua fahamu zao, amejikuta anamchukia mke wake, anamchukia mume wake, kia watoto, hatoi msaada wa aina yoyote, ameenda kwa vimada huko, ameenda sehemu zingine, lakini ni ufahamu. Kwa hiyo tutaombea fahamu na Mungu atafungua fahamu zenu. Tunaombea vitu vingi, tutaombea masuala ya kiroho ili uweze kuwa vizuri katika ulimwengu wa roho, uweze kukua kiroho, lakini tutaombea masuala ya kifedha. Watu wengi wamekwama kwenye masuala ya kifedha, Mungu akakusaidia akafungue milango mbalimbali ya kiuchumi. Lakini pia tutazungumzia masuala ya mahitaji binafsi ya kimwili kama afya na mahitaji mengine mengi ambayo unayatamani yatokee kwenye maisha yako. Haya mambo yanakwenda kutokea kwa mwezi huu wa 9 kwa sababu kuna ukamilifu wa kimungu, kuna utimilifu wa kimungu, na ikawe hivyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kutoka madhabahuni mabadiliko na yakaanze kuonekana. Nina muda wa kuomba kwa ajili yako, nina muda wa kuomba kwa ajili ya biashara yako, nina muda wa kuomba kwa ajili ya ndoa yako, nina muda wa kuomba kwa ajili ya watoto wako, niko na muda mzuri kabisa wa kuomba kwa ajili ya kazi za mikono yako, nina muda wa kuomba kwa ajili ya afya yako, umekuwa na magonjwa mengi, nina muda wa kuomba kwa chochote kile ambacho unataka Mungu aonekane, masomo chote kile, na Mungu anakwenda kutenda kwa mkono wake wenye nguvu. Hivi ni vitu ambavyo vinategemeana. Huwezi ukawa vizuri kiakili kama uchumi umezorota kabisa, unapitia shida. Lakini pia huwezi ukawa vizuri kiroho kama kimwili hauko sawa, au huwezi ukawa vizuri kiroho kama kiakili hauko sawa. Hivi vitu vyote vinategemeana. Kwa hiyo ni maombi yangu kabisa, tukae mguu sawa na tunakwenda kumtafuta Mungu kwa mwezi huu wa 9, na atakwenda kutenda kwa mkono wake wenye nguvu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakie wakati mwema na usiku mwema. Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, azidi kukutunza, lakini pia azidi kukuweka tayari kwa ajili ya kusikia kutoka kwake na kupokea kutoka kwake. Shalom, mtu wa Mungu. Hakuna lililo gumu kwake.